Kakamega, nikiwa chairman wa maandamano Nairobi, baba ata leo ukisema kwamba hii bipartisan ni mbaya, tutasema ni mbaya. Kwa sababu umesema kwamba county government inapewa 20% ya resources, sisi tutafuata vile unasema. Na hapa Kakamega, tunaomba vijana musimame kidete. Vijana oe! Vijana oe! Asanteni sana. Haya, haya, haya. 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 Mnataka nani? Haya, nachukua hii nafasi. Haya, haya, tumemaliza. Tumemaliza, nachukua hii nafasi. Nipatie gavana wetu wa Kakamega aendeze hiki kiwango, ndio ataleta wageni wale wamebaki.